CD test. CD ni class of differentiation. Najua kwenye CD tunaongelea ni protini maalum ambazo zinajishikiza kwenye surface membrane ya these white blood cells ambazo ndio body immunity. Kama marker, kama antenna friends za kudetect foreign body kila kwenye mwili. Kwa kitu kikiwa kinakuja kinakuwa predetected ili hii cell iweze kuanza mashambulizi kama inafanya phagocytosis au kama ina release antibody against that thing. So hizi test tunaziita CD au class of differentiation. Kwa hizi CD is class of differentiation zipo za aina nyingi, lakini kwa wale ambao huwa tunafanya test ambao tunafanya kwenye kuanalyze mara nyingi ni kwa watu ambao wako immunocompromised kama vile HIV patients au watu ambao wanatumia mionzi kwa ajili ya kutibu labda cancer, saratani tunaita, au labda watu diabetic kwa ajili ya kuevaluate the body immunity. Kuna zile nyingine ambazo kwa research purposes kama mtu anataka kuangalia labda intravenous drug user jinsi CD4 markers zinavyoshuka, au mwingine anataka kuangalia labda malnutrition inashusha CD4 kwa kiasi gani, au mwingine anataka kuevaluate kuangalia stress inashusha CD4 kiasi gani, au CD is a class of differentiation kiasi gani. So hapa test ambazo tunazifanya hizi ambazo ni CD test, tunakuwa na CD4 absolute count au tunakuwa na CD4 percentage, lakini pia tuna CD3 test, lakini pia tuna CD8 CD8 ambayo pia tunafanya CD8 absolute count na kuna CD8 percentage. Sasa hizo zote hizi class of differentiation ambazo na nyingine za aina nyingi pia tunazifanya kwa kutumia mashine hizi tunaita ni cytometer mashine. Kwa hiyo mashine za aina nyingi kama vile tunaweza kutumia mashine kama hii ya Fox Calibre, lakini pia ambayo inaonekana kama inaondoka kwenye market, ila kuna new version yake ambayo inaitwa Fox Lyric na cytometer nyingine. Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, ni mtaaluma wa maabara tiba, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.